Hii hapa ni Cross of Secret season namba 2 episode namba 2. Kama ukoona episode namba 1, basi click hicho kipop up kilichotokea upande wa kulia juu hapo, kitakupeleka kwenda kuona full recap. Lakini kabla tujaanza, kama unahitaji gauni la aina yoyote ile unayojua wewe, basi watafute Get Look Store upendeze. Magauni ni kuanzia 30 tu, wache kupitia namba zinazopita hapo chini. Lakini pia follow Instagram anatumia getlook_store. Haya bana, Emeka na mshikaji wake anaitwa Casey wakamfuata Ugo. Kwa hiyo mzee wewe ni shoga sio? Hata mimi nilijua tu toka siku ya kwanza na kuona. Upo kama mtoto wa kike, hata hivyo hilo mimi alinihusu. Ila nataka wewe unakaa mbali na mimi. Sijui unanielewa? Ugo akaondoka pale, washikaji wakacheka kishenzi. Mida baadaye mwalimu anafundisha. Emeka hakuacha kumtania Ugo. Unakuaje shoga dogo? Haya bana, principal akamuita Freya kumpa majibu ya vipimo. Vipimo vya mimba vimetoka na hauna ujauzito. Mwalimu, mimi nilikuambia sina mimba, lakini haukuniamini ukawaamini watu huko nje. Ilikuwa ni lazima tukupime ili tujilizishe. Sio kwamba tuliamini uzushi. Mwalimu akamwambia inabidi aache kila kitu kiishie hapa. Asiende kuanzisha ugomvi huko nje. Freya akanyanyuka akasepa. Huku nako Ugo kaenda kumchimba mikwara Emeka kwamba yeye sio shoga na aache kabisa kumfuatilia. Kisha akasepa. Emeka akabaki anacheka tu. Huku mjini chooni, Wisdom anaongea na simu. Haijulikani anaongea na nani. Mbona unanisumbua hivi? Si nimesha kutumia pesa? Upande wa pili Mchizi akajibu, una uhakika umetuma pesa ya kutosha? Usipotuma pesa nyingine nitavujisha siri zako zote. Mimi nitakutumia hela na kuahidi, nipe muda tu. Usivujishe chochote. Baharia akakata simu. Huku upande wa pili Emmanuel anaingia darasani. Ananyanyua begi lake anakuta kibarua. Ukifungua ndani ni kibarua cha mapenzi. Kuna mdada hapo katililika kwamba anampenda Mchizi kinoma. Sasa Mchizi akabaki anajiuliza, atakuwa nani huyu? Akaenda kuonesha Emeka na Casey ile barua. Emeka akaanza kuisoma. Emmanuel kipenzi, nakupenda sana. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni pumzi yangu. Wewe ni kama majibu ya kuibia, siwezi kabisa kuelezea. Macho yako yalivyo mazuri, napenda unavyocheka. Bila wewe siku yangu haijakamilika. Natamani nikupige busu zito la kuwaleta kati. Je, Emeka, kwa nini mademu waniandikii barua kama hizi mimi? Hem, ngoja kwanza Emmanuel. Una uhakika hii sio michezo? Yaani mtu kamwagika hivyo mnasema michezo? Hem, naombeni barua yangu. Washikaji wakamwambia, sawa bana handsome boy, lakini ni lazima tujue ni nani huyo akakuandikia hiyo barua. Mimi nahisi atakuwa ni yule yule ambaye na mimi nampendaga. Demu mbaya hawezi andika maneno mazuri kama haya. Huku cafeteria, Wisdom anapambana na yule mtu ambaye hajulikani. Wakati anaongea na simu, Chidima akahisi kitu. Akatega sikio vizuri ili ajue Mchizi anaongea na nani kwa kutetemeka hivi. Wisdom akamsanukia akakata simu. Chidima, unafanya nini hapa? Hujaagiza chakula wala maji, huna chochote mezani kwako. Kwa hiyo unafanya nini hapa? Mimi nimekuja kula pozi tu. Kula pozi cafeteria? Hujaona vimbweta huko nje au hata darasani ukalale? Chidima akaona mambo yasiwe mengi akanyanyuka akasepa. Wisdom akaendelea kuongea na simu. Chidima akaenda kwa Kene, nataka kukuambia kitu. Ni kuhusu huyu mwanafunzi mpya. Wisdom, huyu kuna kitu anaficha. Kwa mfano leo nimemuona cafeteria anaongea na simu. Alivyokuwa amekaa kinyonge na anavomsikiliza huyu anayeongea naye, nahisi kabisa Mchizi ana jambo lake. Kene anasema itakuwa tu ni simu ya kawaida. Si hata sisi huwa tunaongea na simu cafeteria. Sidhani kama kuna jambo baya. Mimi sijui kwa nini hauniamini. Mimi ndo naelewa nilichokiona. Haya bana, nakuamini, tuendelee na kusoma sasa. Huku Emeka akamfuata Chidera. Hey Chidera, nataka kuongea na wewe. Kuhusu nini? Emsikia, mimi sina muda wa kuongea na wewe mambo ya kipuuzi. Labda ukiwa nataka kuongea kuhusu ulichomfanyia kakaangu mwanzoni, ndo nitakusikiliza. Ila kwa sasa niache. Kisha akasepa. Huku Emmanuel kapagawa kinoma. Nani atakuwa kaandika hii barua? Au ni Kene? Ila hapana. Au ni Freya? Ila au ni Octavia? Au labda ni Chidima? Ni lazima nimjue huyu mtu kipenzi changu. Huku nje ni Michael na Janelle. Michael anasema, baba yangu simuelewi, ananikera sana, natamani hata nimkunje. Kwani kafanya nini? Hajaacha tabia yake, bado anatongoza wasichana wadogo. Ndo mzee gani wa hivyo sasa? Kwa hiyo baba yako hajabadilikaga tu? Janelle akawa anamtuliza tu Mchizi pale. Em, nishikie simu yangu hapa, nimebanwa kidogo, ngoja niende chooni. Mchizi akaanza kucheza game, mara ikaingia SMS. Kuifungua hivi ni message kutoka kwa mtu aliyeseviwa Felix. Baby, nimekumisi sana, lini tuta onana, ukipata muda nipigie. Hem, ngoja kwanza nikukumbushe tu kwamba babake Michael anaitwa Mr. Felix. Ina maana huyu Felix alotuma message hapa ni babake Michael au baharia tu mwingine anaitwa Felix? Anyway, tutajua huko mbele. Mchizi kusoma hivi akapagawa kishenzi, jicho likamtoka, haamini anachokiona. Muda kidogo Janela akarudi akampatia simu yake. Lakini si nilikuambia udownload ili game kwenye simu yako? Ona sasa umenimalizia chaji. Muda huo Mchizi hana hamu. Ona uko hivyo sasa, acha kumfikiria baba yako bwana. Haya, nimeacha, ngoja niende chooni, narudi. Janela kuelewa kwa nini Mchizi kapoa namna
hii. Huku nyumbani kwa wazazi wake Chidima, mama anasema nilimuona binti yako jana anasoma gazeti lenye picha za ngono. Nini? Tulia kwanza. Usipige kelele. Hapa tumuite tumshauri kiutaratibu. Wakamuita Chidima. Chidima akafika eneo la tukio. Mama akaanza kusema kwamba kwanza tunakuomba msamaha mimi na baba yako kwa kuwa na ugomvi wa mara kwa mara, lakini haitajirudia tena. Ila cha muhimu zaidi, unakumbuka jana nilikukuta unafanya nini? Hakuna haja ya kuona aibu. Wewe ni mtoto wetu. Ila kufanya ngono sasa hivi utapata matatizo mengi sana. Unaweza pata mimba, magonjwa na vitu kama hivyo. Mzee akasema lakini ukizidiwa mamangu, kinga basi. Baba yako yuko sahihi, unaweza kutumia kinga. Halafu pia jisikie huru kutuambia kuhusu mahusiano yako. Usiogope, sawa? Wewe ni mtoto wetu wa pekee kama jicho moja. Baada ya usia mwingi, Chidima akaenda kulala. Kesho yake huku mjini shule ni Emeka na Chidera tena. Chidera, hivi tatizo lako nini? Nakupigia kila siku. Ni mara ngapi nikwambie kwamba ukae mbali na mimi? Kaa mbali na mimi. Hivi Chidera, unataka kujua nini? Wakati wanaongea, Kene naye alikuwa anapita haya maeneo. Akasogea akawa anawasikiliza. Ila anarudi nyuma hivi akapamia kiti akaanguka chini. Mimi sijafanya lolote baya kwa kaka yako. Hata hivyo alikuwa ni mshikaji wangu. Mshikaji wako? Emeka, utadanganya kila mtu hapa shule lakini sio mimi. Nitakomaa mpaka nijue ukweli wote. Nitahakikisha kila mtu anajua wewe ni nani. Lazima nipate haki ya kaka yangu. Kisha akasepa. Wakati Emeka anaondoka, akamkuta Kene anaugulia maumivu. Lakini hakujua kama Kene kasikia kila kitu. Aliishia tu kuhisi labda huenda kasikia, lakini hakutilia maanani. Kene akaenda moja kwa moja kwa shoga yake Chidima kumpa umbea. Nimewaona Emeka na Chidera. Mungu wangu, walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanapigana mabusu au? Hamna, walikuwa wanapinduka kabisa. Natania bana. Ila walikuwa wanabishana na walikuwa wanamuongelea kaka yake Chidera. Nahisi kabisa Emeka anahusika kwenye lile tukio. Lakini kweli, wote tulizani Chidera kahama shule sababu ya kilichomtokea kaka yake. Lakini ghafla boom, karudi tena. Itakuwa kuna kitu anafuatilia. Haya bana, Kene kakutana tena na Freya chooni. Hivi unajua nini? Kwa kuwa wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunizushia uongo kwa watu, basi nahisi itapendeza zaidi ukiwa mtu wa kwanza kusikia hili. Majibu ya vipimo yametoka. Alafu jue nini? Sina mimba kama wewe ulivyotaka niwe nayo. Kene akampigia makofi. Hongera mwaya. Najua wewe ndo ulizusha upuuzi. Kwa hiyo nenda kwenye grupu la darasa kafute zile posti ulizoposti. Freya, sitaki kuelewa kama utaniamini au vipi. Mimi sihusiki na zile posti. Alafu naomba usinipigie kelele. Hizi kelele zako kampigie Mange, sio mimi. Kisha akapita pembeni. Sasa kumbe Freya hamjui Mange mkata umeme. Akabaki anashangaa tu. Huku upande wa pili kwenye ngazi, Octavia kagongana na Chidera, vitabu vikaanguka. Chidera akamuokotea. Ile Octavia anataka asepe akamzuia. Octavia, hivi bado umenikasirikia kwa kuposti picha zangu au? Hapana bana, mimi sikuposti zile picha. Tatizo mimi sikuamini kabisa. Unajua umenitesa kiasi gani wewe? Sijalala siku tatu. Yaani mwanzoni nilijua wewe ni mtu, lakini kwa ulichonifanyia, kwa sasa hauna tena thamani kwangu. Kisha akasepa. Huku darasani, Emmanuel ananyanyua begi lake tena, anakuta barua nyingine. Maneno mazuri mno yameandikwa kwenye kile kibarua. Sasa kwa kuwa mdarasani wako watu wawili tu, alafu Freya naye alikuwa anageuka kumsalimia kwa tabasamu, Mchizi akajua basi. Anayeandikaga hivi vibarua ni Freya. Akatoka kwa tabasamu zito mule darasani. Akaenda moja kwa moja kwa Machizi. Wazee, nimejua ni nani anayeandikaga zile barua. Ni nani huyo? Najua hamtuamini. Wewe tuambie bana, ni nani? Ni Freya. Washikaji midomo na macho ikawatoka. Ngoja mzee, una uhakika lakini? Ndio, nina uhakika. Akawaelezea jinsi alivyomkuta darasani, alivyomwangalia akacheka. Washikaji wakampongeza sana kwa kuwapoa chombo bana. Huku darasani, Kene na Chidima wamekula pozi. Mara ghafla zikaanza kuingia notification kutoka kwa Mange. Ufungua hivi ni sauti ya Wisdom. Alivyokuwa akiongea kwa simu na yule jamaa ambaye hajulikani. Anasikika kabisa alivyokuwa naomba misamaha na nini. Wisdom akaondoka mule darasani faster. Kene akasema anao mpango wa kumjua Mange ni nani. Chidima akasema atamsaidia pia kwenye huo mpango wake. Huku nje Wisdom kapagawa. Mara inaingia SMS kwamba una siku mbili tu za kunilipa hela yangu. La sivyo siri zako zote zitafichuka. Mchizi ndo anazidi kudata. Akiwa hapa, Kene akasogea akakaa pembeni yake. Akajaribu kumchimba Mchizi aseme ana shida gani, lakini Wisdom akawa mgumu. Akamkataa kabisa akamwambia ondoke. Taarifa nazo zikamfikia principal. Mchizi akaitwa ofisini. Principal akawa anamuuliza Wisdom kama kuna tatizo lolote aseme, maana kwenye ile voice note iliyotumwa kwenye group la darasa Mchizi alikuwa ananyenyekea sana. Ila Mchizi akasema hakuna tatizo lolote. Basi sawa, ila nimewatumia wazee wako hiyo voice note. Ah mwalimu. Ah samahani. Sasa unaogopa nini kama hakuna tatizo? Samahani mwalimu. Haya sawa, unaweza kwenda kama kweli hakuna tatizo. Mchizi akasepa. Huku nako Freya kala pozi, anakula jua. Emmanuel akatokea, akamwambia Freya kwamba hivi umesikia party ya Janelle? Ndio nimesikia. Kwa hiyo utaenda au vipi? Hapo sijajua, lakini nategemeana na ratiba zangu. Bas mimi nilikuwa naombi kwamba twende wote. Nini? Freya alipasuka kishenzi unaambiwa. Alicheka kinoma. Yaani mimi niende kwenye party na wewe? Wewe si unanipenda jamani? Kwa nini? Kwa nini
nini ni kupenda wewe? Emmanuel, mimi sikupendi. Kwa hiyo nani alikuwa ananiandikia zile barua kama sio wewe? Na ulikuwa unanichekea kabisa. Freya alimtolea povu, unaambiwa aibu tu. Kisha kakasepa. Basi mchizi akabaki anawaza sana. Sasa kama sio yeye, ni nani alikuwa ananiandikia zile barua? Hapo hapo akapokea meseji kutoka kwa Mange. Kama unataka kumjua aliyekuwa anakutumia hizo barua, basi subiri muda wa kuondoka, alafu uende darasani. Muda huo huko mafichoni, Emeka anazama tu kwenye ili pagala. Kwa nyuma kumbe Chidera anamfuatilia bana. Emeka kaja hapa mahususi kwa ajili ya kununua madawa kulevya kutoka kwa huyu mshikaji. Akayatesti ni mwenyewe kisha akasepa. Huko darasani Ugo anasachi begi la Emmanuel. Emmanuel akamfuma katikati ya tendo. Ugo, kumbe ni wewe. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa episode 2. Tukutane episode 3. Usisahau kwenda kuchukua gauni kwa Getlook Store. Wacheck kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Lakini pia follow Instagram anatumia getlook_store. Upate kitu Roy inapenda kwa shilingi 30,000 tu. Na mimi nitamchukulia gauni mdada mmoja ambaye comment yake itapata likes nyingi hapo chini. Mimi hapa ni KO NKA Konka. Ni follow Instagram natumia @iskonka kama unavyoona tu hapo kwenye screen yako. Hii hapa ni E7B, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.